Ndio kweli. Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Mbona mnaonekana kama nyuso zenu ni waoga sana? Hapana dokta. Mimi naona ungeendelea tu. Labda niulize swali moja. Endapo itatokea kwamba majibu yamekuja sivyo, mtafanyaje? Mimi nadhani kutokana na ule ushauri uliotupatia hapo awali, kama majibu endapo watakuwa sio mazuri kwa upande wetu, inabidi tufuate ushauri wako dokta. Okay. tumfanye vipimo kwa mwenzako pamoja na wewe. Inavyoonyesha mwenzako huyu ni mjamzito. Ana mimba ya miezi 3. Na sijui kama ameanza kliniki. Ameanza kliniki? Chanzo ni wewe. Kingine, tumepima damu yako na siwezi kusema bahati mbaya au nzuri, ile inavyoonyesha una maambukizi ya HIV. Chanzo ni wewe. Dokta, ina maana na mimi nina maambukizi? Tunaenda taratibu. Si mmekuja wote wawili? Basi kila mmoja atapata nafuu yake. Tulia basi. Hivi ulisema ukishatoka nje hapo chooni kipo sehemu gani ukishatoka nje? Naomba nisikilize. Hapa uko hospitalini. Tulia kwanza upate majibu yako then utaenda kwa choo. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi dokta? Ina maana sipaswi kujua kama mimi nina mimba. Chanzo ni wewe. Nilikuwa nipo na bibi. Iko hivi. Kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba ndio kifo. Kama endapo utaanza kutumia dawa mapema na utazitumia kwa uadilifu, unaweza ukaishi maisha marefu tofauti hata na mtu mwenye afya kamili. Sio maradhi. Sio kitu cha kuwaza sana. Maana ukimwi sio ugonjwa, huo ni upungufu wa kinga mwilini. Ukitumia dawa za kuendelea kuongeza hizo kinga mwilini, basi utaweza kuishi vizuri. Sawa dada? Nakuja kwako next. Vipimo vyako vinaonyesha kwamba damu yako iko salama. Chanzo ni wewe. Nashukuru dokta. Lakini nina swali. Nyinyi si wapenzi? Mimi naomba niwe mkweli juu ya hili dokta. Huyu ni dadangu. Baba moja mama moja. Lakini kuna rafiki yangu kuna kitu amenifanyia ambacho sio kizuri. Ndio mpaka amesababisha yote haya. Labda nikupe historia fupi ili uweze kunielewa zaidi. Chanzo ni wewe.
mzima? Niko salama nashukuru Mwenyezi Mungu shukuru leo usinia. Mimi mzima kwa heshima. Mimi hapa niko maeneo fulani kwa Ulenge. Sio mbali sana na nyumbani kwetu. Fanya uje mimi kazi kuishi maliza. Fanya uje mimi kazi kuishi maliza. Yaani mtu nimeshakuletea. Yaani amesema kila kitu. Yaani bado wewe tu. Unajua shemeji yangu ile kuitania hata siku moja unataka uniambie ushafanya kazi yako vizuri ipasavyo. Ukweli nakwambia. Basi sasa tu hapo nakuja. Sasa nakuja sasa. Haya bwana uje. Chanzo ni wewe. Karibu. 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 Hauna kasoro yoyote. Lakini wewe Shem, umeenjoy hawajenjoy? nimeenjoy sana. Unajua sikutarajia kabisa kama nitakutana na vitu vizuri vitamu vilivyokuwa navyo wewe. Kwa kweli nimefurahi sana na kikweli nimefurahi sana. Na endapo ukiendelea kunijali kwa staili utakuta sana pesa zangu. Nitapambana kwa ajili yako. Chanzo ni wewe. Sangu nini mwanangu, mbona nifanyia hivi kene mali? Sikia nikwambia, unajua kwa nini sijakuua mbele ya wife pale? Vipi kwanza? Wife mtamu au sio? Umeenjoy nini? Umpata utamu au vipi? Lakini sishakuomba hadi msamaha mwanangu. Mbona bado unang'ang'ania tu ndugu yangu? Au una jambo lako? Jibu swali unaloulizwa. Wife mtamu, umeenjoy? Wewe sinaongea na wewe mzee. Mtamu sio mtamu Kawaida. au vipi? Hiko ndo kilichofanya mimi mpaka nisikuue, kutokana kwamba vipi? Ningekuua pale wenyewe mambo angekuwa mengi, angekuja kuleta zesheni au sio? Ndio maana nimekuleta huku. Sasa niambie kwa nini umetembea na mke wangu? Sasa uchawi nini mwanangu? Wewe unamtaka mdogo wangu nini? Mimi nakupambania daily. Afu dakika za mwisho nini leo unajifanya ile? Unakuja unatembea tena na mke wangu mwanangu, uchawi nini? Sina mali. Shetani tu alinipitia ndugu yangu. Naomba nisamehe. Nisamehe ndugu yangu. Oya. Mimi sina muda wa kusamehe. Wewe niambie, yani uchawi nini mpaka umetembea na shemeji yako? Alafu mimi unamjua, unamnao very well, sasa uchawi nini mwanangu? Au ndo unajikuta kama ile? Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo nakuomba ndugu yangu. Nakwambia. Na niambie unasubiri nini? Nakusikiliza Bobu.
nani ndo kanilazimisha, lakini aliniambia ananifanyia mpango na alitaka kiasi cha pesa. Nilimpa 100,000 shemeji yangu. Siku alinipigia simu ananiambia kila kitu ameshamaliza. Na akasema nihakikishe niende na 100,000. Nikamkuta shemeji yupo katika mazingira ambayo yupo kama aliamua tu mimi kunitega. Sasa unajua sisi wanaume, kama ukiamua kuniua ndugu yangu, ila shemeji yeye ndo sikia nikwambie mzee, au sio? Au vipi? Dakika za mwisho wewe ni mshikaji wangu mwanangu, mwenyewe unaelewa poa mwanangu sana yani. Au vipi? Za kijambazi nini poa mwanangu, hii imeisha lakini haijaisha mwanangu, za kiuni. Sasa hapo mimi nakwambia kutokana vipi mwanangu, tembo hata akonde vipi mwanangu hawezi kuwapaka mwanangu. Afu mimi tembo, umeingia miziki ya tembo mwanangu, au sio? Ndio hivyo mwanangu, mbu hata anywe dumu mzima la damu mwanangu hawezi kuwa nzi mwanangu. Au vipi? Baridi tujichenge mwanangu. Chanzo ni wewe. Karibu. Ndio kama hivi ishakaribia. Vipi? Unavokuja hujamuona sister around bana? Sijamuona mama wala dada. Ile umechelewa mpaka naogopa. Kwa nini mtu uzima wote bakwaje na acha uoga? Mimi niliingia hivi kwa wanangu docs. Dampo kuforce unajua zile za kiaunda. Kama unavyojua hapo wenyewe najua mtu umekuja nini? Yecho hapo na nigia tundo la Edeni afu tunaishi kibampa. Lakini mimi si nikwambia kama niko kwenye siku zangu za hatari au umesahau? Sasa siku za hatari sinajumlisha hatari na kwa daktari ile kwa daftari ni tunajaza dunia. Bwana mimi nauma bwana. Tufanye siku nyingine. Sasa siku nyingine vipi? Mbona kama hivyo unaniacha dilema nini, unaniskip au si? Sema baridi hapo wenyewe za kiuni kutokana vipi mimi nakuelewa nini? Nimekuelewa understanding. Sema nini? One time moja hapo wenyewe unakuwa unaenda longi mpenzi. Sema baridi hapo tunaishi. Alafu hapo wenyewe najua ile kuna kinywaji unakipenda nini, nimekuletea surprise nini. Ile najua ile uta make up before use shaking. Unajua? Kweli? Sio mbamba. Hebu nione. Umejuaje? Mimi sina kupenda nyongo mkaliaini, yani kila unachokipenda wewe mwenyewe nakipenda yani. Au vipi? Sometime yani usipokula mimi mwenyewe sili yani. Kila wewe mimi nimeshiba. Si unajua zile ninavyokupenda yani. Basi asante. Asante mpenzi wangu. 5 basi. Asante sana. Naipenda. Fundisha kidogo. Na fresh Mimi sio vitu vyangu. Mapenzi wewe mwenyewe unajua mimi mtu wa vikali nini naenda nduki nini kama unavyojua makuka kama wewe. Basi siku nyingine nitakwambia, leo mimi naumwa. Kweli. Sina baya na sijarogo afu siroge kage yani sinajua ipo kama tapeli. Vipi? Yeye nasikia macho mazito. Afu kichwa kinaniuma ghafla. Sijui ni nini. Chanzo ni wewe. Kitu na box. Shangaa watoto wa kike amjiongezage yani kutoa kiuni na mwaka wa pili sijanywa soda. Afu unakunywa soda kizembezembe tu. Nimekunywa soda mpaka kwenye harusi. Harusi yenyewe ya mtaani maana ukumbini sichangiagi. Sasa kazi una. Kama ningejua kiburi kindaweza kubomoa. Ningeina mapema. Leo tumechelewa kuelewa lakini sikuchelewa kutubu kwa sababu familia huvunjwa.
lakini inaweza kujengwa tena. Chanzo ni wewe, chanzo ni sisi, tulipopotea kwenye chuki ndogo ndogo. Chanzo ni wewe, sio bahati mbaya tulipoacha mapenzi ya kweli. Chanzo ni wewe, simama useme samahani kwa sauti ya moyo. Maisha hubadilika siku ile mtu anapokubali. Oya, vipi mwanangu sana? Chanzo Kama kaa. Fresh, niambie. Ile hapo nyenye nimekupata mwanangu, kama unavyojua ni kitu na boksi mwanangu. Yani samaki kashavuliwa. Yani mchai tu kumkaanga. Yani hapo unaambiwa kuku kataga ile ilishachemshwa mwanangu. Kama vipi tutie ndala hapo. Oya mwanangu, sikuelewi una maana gani? Yani kila kitu chani kule ile, yani wewe tu mwanangu, shindo wewe. Unamaanisha ule mchongo wa dadako? Sasa unauliza nyeza kiaunda sisi tuwazage kinachegwe vala mwanangu Cuba ndo tunakotokeaga. Oya mwanangu, bila kuchelewesha mwanangu, tumwahi faster. Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Kupanga mzoga tayari hapo wenyewe ni wewe tu kwenda kuzika ni. Sasa ungezima taa, naweza kupata ufahamu alafu yakaja kwa matatizo, si unajua. Take easy. Toka nje. Chanzo ni wewe. Rafiki yangu, sasa huu ndio rafiki unaotakiwa. Kiukweli naomba unisamehe sana, maana mimi sikuwa rafiki mwema, na huu wema ulionionyesha na kwaidi sitokukosea tena ndugu yangu. Sio siri, nimeenjoy sana. Umeenjoy nini? Umejibwa dau vipi? Sana. Sema nini sababu onyeza kijambazi yule pale ndo inabidi umuoe, uache tamaa ile kuruka na wanawake za watu dakika za mwisho za lao, unaelewa? Kwa kweli leo nimeenjoy sana. Yaani wewe naamini umenisamehe na wewe ndio rafiki wa kweli bwana. Kaka, nimebakwa. Umebakwa? Unapanga na kubaka? Simjui kaka. Wasa mlikuwa nikiza. Ile nilipostuka, alipokimbia akachukua kiatu chake kimoja akakiacha. Ambacho ni jema. Sikia hapo, kwani hujapata utamu? Umepata utamu hapo, so umeenjoy. Guys, kama nilivyokuambia mwanangu, yani usela wa visi mapanga wa usela wa zamani wa kitambo, yani au sio? Sasa hivi usela ile tunaenda by plan, ni mimi kuplania mchongo mwenyewe, umeingia kitu na box umejaa au vipi? Mimi nimekusamehe mwanangu. Alafu nini? Kama nilivyokupanga hapo za kiaunda nini ile urafiki uendelee mwanangu, kutoka na vipi? Mimi na washikaji afu kitambo mwanangu, kitambo lingi. Alafu utamu usimufaidi mwanangu. Unajichenga mwanangu. Umeshirikiana na Mungu ni baka. Umeshirikiana na Mungu. Nimekukosea nini? Eti unaona kunibaka. Jamani kakaangu, nini sasa umefanya hii? Hivyo ndivyo ilivyokuwa Dogo. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuja hapa, endapo tukifahamu ana ujauzito tuweze kufanya abortion,
kwa sababu hata akizaliwa mtoto atatuhitaji sisi au atamhitaji mama yake. Mr. Naomba nisikilize kwa makini sana. Heshima haiwezi kulindwa kwa kutoa uhai wa mtu. Kosa la kwanza mmefanya kuzima. Mimba inakuja kuleta tatizo gani mpaka useme kwamba itoke? Sasa dokta, huoni hapo baadaye itakuwa aibu pindi mtoto atakapozaliwa. Sasa mimi ningeomba tutusaidie kwa kitu. Yaani kiasi chochote cha pesa nitakulipa dokta. Naomba tusaidie. Hii ni siri yetu watu watatu tu. Wewe utaratibu wa hospitali zote na sheria za kidaktari haturuhusiwi kufanya upuuzi ambao wewe unaongelea. Hairuhusiwi kutoa uhai wa kiumbe ambacho hakina hatia. Naombeni mwe makini sana. Na kama mtajaribu kufanya hivyo, basi sheria itakuwa kwa bidii. Sheria itafuata mkondo wake. Mimi labda ningeshauri tu. Ilikuwa na muda sahihi wa ndugu yako huyo kuanza kliniki. Kutokana na tayari damu yake si salama. Kwa ajili ya kumlinda pia mtoto, ni vyema kaanza kliniki haraka iwezekanavyo, ili aweze kupata dawa na awe chini ya uangalizi wa madaktari, kwa ajili ya kumlinda mtoto asiweze kupata maambukizi yoyote. Nahisi tumeelewana. Okay. Mkitoka hapo mlango wa pili, kuna chumba cha daktari. Naomba mwingie pale. Sawa. Asante daktari. Karibuni. Naweza mkaenda. Haina jinsi kaka yangu. Maana ndio ishatokea. Inabidi tuambie wazazi wetu. Maana mimi desturi haifai mtu na kaka yake kuingiliana kimwili. Na ndipo ikitokea mtu akifanya mapenzi na kaka yake, halafu bila kufanyia mila yoyote ile, yaani ukoo mzima unaweza ukapukutika kaka yangu. Ni kweli unachokiongea dada yangu, wala sipo kwa ajili ya kukupinga. Mimi naongea kwa ajili ya kulinda aibu yetu. Kumbuka, majirani watatuchukuliaje sisi? Watatuona watu aina gani? Dadangu, huko ni kujizalilisha kuambia wazazi hili. Tuvumilie, tuangalie kwanza itavyokuwa. Mbona kuna watu wanatembea na mama zao wazazi kwa ajili ya kutafuta mali, na tuoni wakizulika wako naishi. Omani, siwezi. Yaani kaka yangu siwezi. Yaani tukae kimya. Siwezi kukaa kimya. Unashindwa kuziba ufa. Unatarajia ujenge ukuta. Siwezi. Yaani lazima tuambie wazazi. Unatarajia nini? Hiki kiumbe kikija kutoka kitanitaje? Shangazi au mama? Na wewe pia kitakuitaje? Mjomba au baba? Kaka, haiwezekani. Yaani siwezi kabisa. Chagua moja kati ya mawili. Aidha tujiue au tuambie wazazi ukweli wa kila kitu kulingana na hali tuliokuwa nayo hii. Usifikie huko dadangu. Mimi nitalifanyia kazi. Nimekuelewa dadangu, nitalifanyia kazi. Kaka, kabla sijachukua maamuzi magumu, nakupa siku 3. Naomba nipe jibu sahihi kwa yale ambayo nilokuambia, kujiua au kuambia wazazi. Nesi, umenielewa?
inaonyesha una maambukizi ya HIV. Vipi kwanza? Wife mtamu au sio? Nasikia macho mazito. Afu kichwa kinaniuma ghafla. Huyu mimi dadangu. Baba moja mama moja. Chanzo ni wewe. Mbona kama unamaza mama? Au ndo unaanza ile kodi? Ile ni kubwa sana. Kwa sababu hapa nilipo sina hata shilingi. Ninawaza akija nitampa nini? Ni kama tutazalilika zaidi hapa. Pole sana mama. Lakini kwa nini tusiende kwa yule baba mwenye hela tukaishi kule? Uone kama hapa tunazalilika. Sikiliza mwanangu, nikwambie. Yule baba mwenye hela naye ana mapungufu yake. Ni mengi sana aliyonifanyia. Ndio maana ikabidi mimi niondoke kwake. Kwa hiyo wewe bado mdogo sana. Ila nina mengi ya kukwambia. Ukikua nitakueleza yote yaliyonisibu mpaka nikatoka kwa yule baba. Sawa mwanangu? Sawa mama. Afadhali mama, nimekukuta. Nataka kujua kuhusu swala langu la kodi. Vipi, umefikia wapi? Sasa unaniambia unataka kodi. Sasa unatoa haya, katoe vyombo. Kama mwenye nyumba unaruhusiwa kwenda kutoa vyombo vyangu bila mwenyewe katoe. Kilichonileta hapa ni kodi yangu. Maana naona siku zinazidi kwenda tu. Alafu naona mmekaa kimya sana. Nashindwa kuwaelewa. Ndio maana nimewafuata hapa, nataka kujua. Nisikilize nikwambie. Mimi hapa mwenyewe nipo. Bado natafuta hela. Naomba nipe siku 2 tu. Hela yako nitakupa. Yaani mama, chumba cha kwangu afu na unatumia ombi. Nishakwambia mimi hapa sina mjadala. Nikirudi mara ya pili nakuja na mgambo na afande. Tunamalizana hapa 145 au sio? Mimi naondoka, ila kana mume wako mjifikirie. Niachie hicho chumba, mimi niweke mpangaji mwingine. Kwa hili mimi naondoka. Ndio zako kwa salimio. Tusema tu hela sina. Ungekuja hapa tena mtu wako nikakutupia hela zako. Puuzi wewe. Kwa na nyumba. Unaona mwanangu? Ndio mama. Ndio maana sina raha. Mambo kama haya. Unafikiri ninavyomjibu hivi napenda? Ajikakamua tu. Chanzo ni wewe. Samanini wazazi wetu, maana sisi ni kama waalikwa tu ni hiki kikao, lakini sisi kama watoto pia tuna changamoto yetu. Ningependa mngetusikiliza baada ya kumaliza hiki kikao chenu kilichofanya mpaka sasa tuwe hapa. We mtoto koma tena, ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa langu. Yaani wewe endelea na hicho kimdomo chako, maana nakuona tu, yaani nakuona kabisa unanilazimisha mimi nikuachie radhi. Sasa wewe endelea kumsikiliza huyo baba yako, na ipo siku utajuta kuzaliwa na mimi. Yaani mimi nilijua tu, nilianza kukuchukia wewe toka ukiwa tumboni mwangu. Yaani sijui ni malaika gani tu aliyenijia. Yaani mimi roho yangu niliwaza kabisa nikuue kabisa mimi wewe. Mama Oman, kwa nini unamweleza hivyo Oman? Huyu si mtoto wako? Anakosa gani kubwa ambako unamwambia vitu hivyo? Mimi ndio niliyeitisha hiki kikao. Ni nani aliyewaruhusu waongee kabla yangu mimi? Mimi sitaki mjadala. Kilichonileta nataka kujua hii nyumba nina haki nayo au sina haki nayo? Wote tuna haki na hii nyumba. Sasa ni kitu gani ninachonufaika nacho mimi kwenye hii nyumba mpaka unikatalie kuiuza hii nyumba?
Wewe mwanamke wewe, usitaki kunipanda kichwani. Hivi ni mwanamke kweli au ni shetani? Yaani Mama Omar, kuna muda najuta kabisa. Najuta kukutana na wewe mpaka tukazaa watoto. Mabaya yote unitendea na kunidhalilisha mimi kama mumeo. Bado hujaridhika. Na hisi unataka kunitoa roho yangu. Sasa nisikilizeni wanangu. Mimi nilijua tu wanangu. Na ndio maana niliwataka nyinyi mhusike kwenye hiki kikao. Usitaki kuwadanganya watoto. Hii ni damu yako. Na huyu mtoto ana haki zote katika hii nyumba. Najua mmeshashauriana na hawa wanao. Ndio maana hawa wanao wanaleta kidomodomo sana. Sasa kwa taarifa yenu, mtake msitake, hii nyumba nauza, kwa sababu kichinjio ninacho mimi. Sasa tutajua kati ya nazi na jiwe kipi kitakachopasuka pindi zitakapogongana. Masozi dadangu. Mimi naona tumweleze tu kweli baba. Nadhani tunafahamu vizuri hali yake. Na kama unavyomjua baba yetu, swala hata likiwa dogo analikuza likaonekana likawa kubwa. Sasa sioni maana ya kumficha. Wewe mwambie tu, kwa sababu hata kipindi ulichukua ile hati kwa ajili ya kukusaidia mwenyewe masomo yako shuleni. Umeelewa? Mimi sioni kosa juu ya hilo, kwa sababu mama alifanya vile kwa ajili ya kufanyaje? Upate elimu. Sasa nisingependa kwamba tumwache baba akateseka na kuingia kwenye dimbwi la mawazo, hali ya kuwa hali yake sio nzuri mpaka sasa hivi. Sawa kaka, lakini haina haja ya mimi kumwambia baba mambo yote hayo, isipokuwa mimi najua mama anapeleka ile hati. Nikitoka tu mimi hapa na kwenda kuchukua ile hati pale kwa mama, ila nitamtime hivi akiwa hayupo ndo nichukue nipeleke kule kwa baba. Basi kama ndio hivyo, haina haja ya kumfanya baba yetu ateseke. Sawa? Issue si hati tu. Basi kaifuate mpelekee. Na kama ndio hivyo, hakikisha mama asijue. Umeelewa? Sasa kaka, mimi nimekuelewa. Acha mfanye hivyo. Naomba kalipambanie haraka iwezekanavyo. Sawa kaka. Wewe nifuatie hiyo hati. Sawa. Haya. Nimekukosea nini mja wako mie? Tazama babangu anapoteseka, aliyakuwa mimi ndo chanzo. Naomba unisaidie Mwenyezi Mungu, nijue mama hatakaificha wapi.
Masozi, hiyo tabia imeanza lini mpaka leo ikafika ni siku ya mwisho? Yaani umevuruga vitu, umetupa vitu. Hai, ulikuwa unatafuta nini? Mama, lakini wewe ndio unaniambia kama nikiwa na njaa nile ndio chakula nile. Basi nimejisikia njaa, mimi kule nyumbani hamna chakula. Nikaamua tu nije mama yangu. Kwa hiyo ndio chakula hiki. Ulivyotupa hivi manguo ngoma vyombo vyako ndio chakula. Hebu angalia kitandani, kwenye dressing table, kwenye paka chini umeangusha ndio chakula. Mama, nilikuwa sina hela kwa sababu nilivyoingia chakula hamna. Kwa hiyo kama natafuta hata shilingi 2000, nikipata nikachukua chakula nije nile. Samahani mama yangu. Kwa hiyo ulishindwa kunipigia simu? Wewe ulishindwa kunipigia simu umeseme mama, mimi sasa hivi hapa nimefika, chakula hakuna, hata shilingi 2000 iko wapi? Mimi ndio nikwambie, unatupa unatafuta hela au kuna kitu gani unatafuta? Hela ndio paka kitandani. Umetupa manguo dressing table paka umesogeza na vitu. Wewe kidamba wewe. Wewe. Hadi ukashonyea lile mwanike wewe. Endelea gani shoro chichoro. Mama. Wale hange waisola hange yenye yo obana ko fa hanga disata utana huruma nivo le jamani Mwenyezi Mungu sitakuwaje. Vipi mzee wangu, maendeleo yako unaonaje lakini kwa sasa? Nashukuru dokta, maendeleo yangu sio mabaya sana. Namshukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri, ingawa na changamoto ya mawazo juu ya mke wangu. Sidhani kwa hiyo, najua bwana, sisi watu bado damu zinachemka na haya matatizo nayokuwa naye, ila tumwombe Mungu. Hapana mzee wangu, usifikie huko. Hiyo ni mitihani mbona tu ya kawaida. Tena mzee wangu, hapo ulipo unapaswa kabisa umshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wanazaliwa wakiwa na ulemavu, mpaka kufikia utu uzima wao hawamtambui mwanamke kabisa. Kwa namna ulivyodondoka kwenye jukwaa mpaka kufikia chini ya nguzo, kwanza unapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kuna wengine wanapoteza hata hizo sehemu za siri. Sasa mimi nachokuomba mzee wangu, cha kwanza kabisa usiwe na mawazo, kwa sababu unajua mawazo ukiwaza sana mwisho wa siku utakipelekea kichwa kitauma na mambo mengine yatakuwa mengi zaidi. Kwa hiyo tulia, relax, vitu vya kawaida sana mzee wangu. Sawa. Cha kushukuru kabisa hapo, wewe ni mzima wa afya na Mungu mwenye imani anakusimamia kwa kila jambo. Sawa. Nashukuru sana dokta, kijana wangu kwa kuwa umenipambania. Maana mpaka kufikia hatua hii niliokuwa nayo niliofikia ni kudua tu za Mwenyezi Mungu. Sikutarajia kabisa kijana wangu kama ningeweza kupata pumzi mpaka muda huu niliofikia. Kwa hiyo dokta wangu, napenda kutanguliza shukrani kwako. Nashukuru sana na Mungu akulinde sana. Basi sawa mzee wangu, acha nikuache kidogo. Nashukuru kijana wangu, barikiwe sana dokta. Amina. Tuko pamoja. Amina sana. Basi mimi ngoja kaendelea majibu yangu mengine. Haya. Kaka, yaani kila siku tunavyozidi kwenda, matatizo yanazidi kukabili familia yetu. Tena kwa hivyo ninavyoona, haya ni madogo, makubwa atakuja mbele yetu. Masozi dadangu, mimi naona tusipende kujiwazia mabaya, kwa maana haya tunawapitia sisi sio wa kwanza. Mimi ninavyoona, cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuivuke hii mitihani salama. Kaka, ni kweli Mwenyezi Mungu anasamini kweli dua ya mnyonge, lakini sio kwa huu upuuzi mlioamua kunifanyia wewe na rafiki yako. Hebu ona sasa, hii ni mimba yako, nipelekee nani sasa? Kila mzizi nilioelekezwa nimekunywa kaka yangu, na mimi nimekataa kutoka, na miezi kakaangu inaenda. Nilikwambia mimi tuwaeleze wazazi, ukaleta mzaa. Angalia sasa, baba presha nazidi kumpanda, mama naye akakataa kutoa hati, na hii hali nilokuwa nayo nazidi kuchanganyikiwa kaka. Chanzo ni wewe,
Hebu nisikize dadangu. Unajua inafikia kipindi nachoka. Mimi ni binadamu. Kila siku tunazungumzia swala hili. Mkuu bwana. Mambo gani yasoisha? Mimi nishakubaliana na matokeo. Liwalo na liwe. Sio kila siku tuzungumzie swala hili moja. Kama matatizo ulianza wewe mwenyewe. Kwani mimi ndio nilikupa ukimwi? Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Hebu nisikilize bwana. Kuanzia leo ukiniona, naomba ukome. Sitaki tena kuzisikia hizi mada. Laiti ningekupa mimi ukimwi tulivyoenda kupima pale, na mimi ningekuwa nao. Chanzo ni wewe. Kenimai, kwa nini umeamua kunifanyia unyama kiasi hicho? Umeniambukiza maradhi ya ukimwi. Isitoshe, umeamua kunifanyia mpango mchafu na ni mbaya, mpaka nimeamua kutembea na kaka yangu. Kenimai, hivi una roho gani wewe? Nimekukosea nini? Kwani kaka yako yeye akukwambia nini kosa lake alilofanya nini? Au sio unakuja tu ile kwa sababu anaomaliza ndo anaonekanaga au vipi? Alafu swala la ukimwi yule atakuwa akakuambukiza huyo kaka yako. Sio ulipita naye siku ile. Sasa uchawi nini tena nifuatafuata mimi ya kupa ukimwi. Mimi na ukimwi wapi na wapi? Kinimali. Mimi kaka yangu mbona kupima naye? Hana ukimwi isipokuwa ni hii mimba tu alonipa. Lakini maradhi ya ukimwi hana. Ila mimi nimepima na maradhi ya ukimwi. Na isitoshe na hisi wewe ndio unaniambukiza. Sasa unasubiri nini na ukimwi wako? Hapa jichenge. Yaani hapa jichenge dakika sifuri kabla mimi sijaamua kufanya maamuzi magumu. Wewe mwenyewe unanijua na roho mbaya kuliko hata sura yangu. Kwa hiyo fanya nini? Changanya ndala nini ile ya sigande za kiaunda ndio fanya fitika. Nashukuru kwa kama nifanyia hivi kwa sababu shida zako ushazimaliza. Ndio maana nimeamua nifanyie huu unyama wote. Wewe Mwenyezi Mungu ni hakimu, atakuhukumu hapa duniani. Ndio nakwambia. Baridi sio yote tunamwachia Mwenyezi Mungu huyo. Yaani yote mpaka mwizi mwenyewe anamuomba Mwenyezi Mungu, mchawi anamuomba Mwenyezi Mungu, malaya anamuomba Mwenyezi Mungu, fukara anamuomba Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe mtoto wa kiuni namuomba huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jichenge. Tika. Eti kakaangu kanipa mimba, wewe umenipa ukimwi. Si tamaa zako mwenyewe umechukua, kwani ungekataa uchawi nini? Afu mwanangu kibadeko, mwanangu pacha angekuepo angecheka sana mwanangu. Samlasta sema nini? Yule katimba akaingia mtungi wa vibwengo. Shamkataa dakika za mwisho.
Mamangu mimi. Jamani. Mamangu mimi. Saidieni mamangu mzazi mimi. Mamangu mimi. Nitaongea na nani mimi? Shida zangu nitamweleza nani mamangu? Mamangu. Nisaidieni mimi. Mamangu mimi. Mama. Mama. Kuna shida gani hapa? Mamangu mzazi. Mamangu amefariki. Mamako mzazi kafariki? Babangu. Yaani na maana nyinyi mmempiga mamangu kisa kodi yenu? Hapana mdogo wangu. Hatujampiga mama yako kisa kodi. Tumefika hapa tunamkuta analia, tumemuuliza akasema kafiwa na bibi yako. Nyinyi mnadanganya, mmempiga mamangu mimi mbona kashakufa muda tu. Mama. Babangu mzalone. Tulikuwa na Maria Joyce. Ulikuwa na klasi nyeupe. Pole sana. Mama, ndugu wangu. Pole sana mama. Ni matatizo tu tunajua sisi binadamu. Yataisha. Amin mama. Ni sio kwanza kupata matatizo. Pole sana ndugu wangu. Pole sana. Pole sana. Mama, ugua pole mamangu. Yataisha. Niamini mimi, hamna mtu aliyeombewa matatizo milele. Yataisha. Pole mdogo wangu. Pole. Ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa picha inaonijia haraka hapa. Alistahili kudai kodi rafiki yangu. Tena ni dhambi kubwa sana. Mimi nilitegemea sisi ndio tungekuwa mstari wa mbele kumsapoti mama kwa shida aliyopata. Walau tutoe kidogo kitu tulichonacho mfukoni kwetu, kiende kikamsaidie kwa hili janga alilopata. Sijui kama unaelewa ndugu yangu. Nilichokuja kukigundua mimi ni kwamba mama si kwamba anataka kutoa pesa, anataka. Lakini hebu fikiria, janga alilopata atatoa wapi pesa za kutulia sisi? Kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakuambia kazi na utu. Tumeshe utu kaka. Tusiwe na ule mfumo wa kidikteta au ile mesali isemayo afadhali punda afe mzigo ufike. Rafiki yangu, unafikiri hata hii jamii hapa itatuchukuliaje sisi? Haya sana kaka. Mama, pole sana mamangu. Ni pole jamani ndugu zangu. Kia kidogo hicho. Asante. Japo kikusaidia tafadhali sana. Asante. Pole sana ndugu yangu. Asante. Mama, kwanza samahani na poleni sana mamangu. Poleni sana. Nilikuwa na kidogo hapa mamangu, naweza kikakusaidia, ila nina kisalio changu nyumbani kule, ngoja nikakichukue nikuletee ili ufanye nauli ukamzike mama yetu mpendwa. Kokote aliko Mungu amlaze mahali pema peponi mamangu. Poleni sana mdogo wangu, pole sana. Mungu awe pamoja na nyinyi, awatie nguvu. Mamangu, pole sana mamangu. Asante. Uwe na moyo wa subira. Haya ni mapito tu mamangu, ipo siku yatapita.
Asante mama. Haya, pole. Inakuahidi pia tutakuwa bega na wewe kuanzia sasa mpaka mwisho. Asante. Hatutokutupa. Si pia tukiwa kama binadamu. Swala leo limetugusa sana, tena sana. Poleni sana ndugu zangu. Asante sana. Pole mama. Unaona mwanangu, tumepata hela kula nyo kodiko. Afadhali mama, nimekukuta. Nataka kujua kuhusu swala langu la kodi. Vipi, umefikia wapi? Yaani mimi roho yangu niliwaza kabisa nikuue kabisa mimi wewe. Una maambukizi ya HIV. Wife mtamu au sio? Umeenjoy nini? Umpata utamu au vipi? Kaka, nimebakwa. Umebakwa? Chanzo ni wewe. Mama, mimi msaidie baba. Unajua baba ni mgonjwa sana, na kinachomsababisha mpaka umwe ni ile hati. Kwa hiyo endapo kinipatia ile hati nikaenda nikampelekea baba, na imani kidogo anaweza akapata ile afueni. Halafu mama, yule ni mzazi mwenzio, hebu kuwa na ile huruma kama mzazi mwenzio. Hali yake sio nzuri sana, ni mgonjwa babangu. Kwa nilikuwa naomba mama unipe ile hati nimpelekee. Mwanangu, mimi siwezi kutoa hiyo hati kwa sababu mimi nina malengo yangu, na hata kama uamuzi wangu nilioamua, hata wewe mwenyewe unaweza kukufurahisha baadaye. Kwa hiyo mimi nilivyozamilia ndio hivyo, sitaweza kubadilisha uamuzi wangu. Mama, mimi nakuelewa sana mama yangu. Laiti kama ningekuwa sikuelewi, wala nisingethubutu kufanya kile ulichoniagiza. Nimefanya kwa sababu nishakosa msaada kwa baba yangu. Ila wazo lako mama ndio unifanya mpaka leo naheshimika. Na ndio maana mama yangu mpaka sasa hivi unapata 10,000 kutoka kwangu. Yote ni kwa sababu ya ushauri wako. Unanishauri na ndio maana nikautekeleza. Nisikilize mwanangu, mimi hati siwezi kutoa kwa sababu unajua babako yule ni katili sana, halafu kaka yako wameungana na baba yako ili kutuumiza mimi na wewe. Ndio maana nafanya mimi nashinda kuitoa ile hati. Lengo kubwa ni kusaidia wewe mwanangu, tupite kwenye maisha na sisi mazuri, ila tukizembea kidogo tu tutalia, tutajuta, na wewe hutathaminika tena wakishaikamata baba yako na kaka yako hiyo hati. Sawa mama? Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Unajua mwanangu, yaani mimi nakupenda wewe, yaani kuliko chochote. Halafu nikikuona hivi, yaani natamani nikae na wewe tu nishikeshike ndevu zako hizi. Mimi naweza nifanye chochote, naweza kukufanyia chochote unachotaka, yaani kwa jinsi tunavyopenda. Niambie mama Kulambira, kama mapenzi yetu
yataendelea hivi hivi. Mimi wewe chooni na kupeleka na baskeli ya kiwete na kuonesha upendo wangu wa dhati. Siwezi kukuchiti kwa sambusa za nyama ninavyokupenda. Kwanza mtoto unafiga utafikiri makalimati. Una shepu kama alama kuuliza. Si unajua alama kuuliza. Nakupenda sana mama Kulambe. Mimi nakupenda. Subiri nikulishe basi. Nakupenda sana mume wangu. Yaani naweza nikafanya chochote na hakuna mwenye kukuzidi wewe. Yaani ni wewe peke yako. Hakuna mtu. Wengine wote washenzi kwa baba watoto wangu yule. Namuona mpuuzi tu yoyote. Yaani hata simkumbuke kwa lolote. Achana naye yule mgogo muuza mishikaki anamfanyia. Sasa umekutana na mtoto wa kizalamo ngwengwele nakupa mapenzi wewe utafikiri na kulisha kababu. Yaani utanenepa zaidi hapo. Kitanda kitakuwa kidogo. Tutaenda kukopa kitanda kingine kwa mua. Tunaweka tutulalie. Mimi nakupenda. Kweli mama. Wallahi nakwambia. Kwanza una rangi kama uji wa yebo unakumbuka? Yaani wewe mtoto mzuri. Sawa. Yaani hata mimi mwanangu. Yaani nilipokupata tu wewe. Yaani mawazo yote sasa haya. Yaani nilimfungulia moyo akamfungulia mwenzangu mlango, nilimuita rafiki akanigeuza sadaka, tulilala ndoto moja akaamka na siri zangu, alinila kwa tabasamu akanimaliza kwa ukimya. Chanzo ni wewe. Ulinikula kwa mapenzi, ukaniua kwa usaliti. Nilipenda kwa damu, wewe ukapenda kwa tamaa. Uliniahidi kuniokoa, lakini ukawa kisu mgongoni. Rafiki wa damu ya machozi ndiye aliyenifundisha kulia. Ulinicheka usiku, ukanizika mchana. Habari yako? Salama saizi. Salama kwema. Kwema. Mimi ni ndugu na mwenye nyumba hapa. Ni ndugu yangu kadhaa. Sasa kuna mzigo ameniagiza niulete. Sasa sijajua kama ndio mpokeaji. Ndio mimi shemeji yako. Yeah. Asante shemeji. Yeah. Kakangu amechagua. Kweli unajua sio Wadigo na uzuri unachangia aliyomo yamo. Shemeji hamna shida. Na nyinyi mmejaliwa, mtafikiri mmezaliwa Lebanoni. Hamna. Shukrani shemeji. Haya. Bye. Kweli. Chanzo ni wewe. Sasa mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya, ni dhahiri nilihitaji nikutane nayo, ila lengo kubwa haswa kujua nini tutakachoamua baada hapo tulipokutana mimi na wewe. Sawa? Kuna mengi sana yananisumbua
Yaani nawaza sana kwa ajili yako, alafu mwisho wa siku naona kama najipa maumivu ambayo hayana faida juu yangu. Ni kweli mimi na wewe tumeingiliana kimapenzi, hali ya kuwa ni dadangu, lakini sio kosa langu, kosa la mpenzi wako mwenyewe. Aliamua kufanya huu upumbavu, umenielewa? Sasa kila ninachokushauri wewe ndio kimenifanya mpaka mimi nawaza huyu dadangu ana akili kweli au kuna pepo ambalo limemwingia kichwani mwake ambao kila nikimshauri mimi kama kakake anashinda kuelewa. Sasa mimi nikasemaje? Huu ni kama yani, anyway, unachokitaka wewe utakipata. Wewe shida yako mimi na wewe tuwe udugu, nadhani si ndio lengo lako? Sasa hivi nimezamilia, naomba uniambie nijue. Nimezamilia. Shida yako ni tuwe udugu. Nipo tayari. Si utaki unisikiza mimi kakako. Unadanganya na mali za baba. Mimi ndo mwanaume. Mimi ndo mlisi wa mali za baba. Sasa kama wewe hutaki kunisikiza mimi kaka yako, umaskini unakuita. Nakuonea huruma, unajua kuna muda nakaa nawaza na nakuonea huruma, lakini naona anyway. Ila wahenga ujue hawakoseagi. Wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Wewe unashaona pabaya panakuita. Panakuita kabisa. Mimi nipo tayari. Kama utaki unisikiza nipo tayari kuwa udugu. Ila unapata faida gani? Nisikilize mimi. Mimi sitaki wazazi wajue chochote kilichotokea. Ila mimi nataka hili swala mimi na wewe ndio tukubaliane. Mwenzangu hutaki. Sasa nimekuita hapa nataka nijue. Hii mara ya mwisho. Usije ukanilaumu. Nimejipanga. Chochote liwale unaliwe tu. Ila kudhalilika mimi sitaki. Kama utanisikiliza mimi nisikilize nilichokuambia. Kama wewe una uamuzi wako tofauti na wangu, mimi siwezi nikakufuata wewe mwanamke tu. Mtoto wangu anapozaliwa nitampa jina ninalotaka mimi. Litakuja jina langu mimi, litakuja la babu yake alionizaa mimi. Wewe ukizaa mtoto huyo akizaliwa hapo utamtafuta babake, na babake sio babangu mimi. Nikwambie tu. Babake sio babangu mimi, wala hawezi huyo mtoto tomzae awe babake ni mimi. Atakuwa na ukoo wake. Sasa uamuzi juu yako. Utanifuata mimi au utafuata uamuzi wako? Kushine. Lakini kaka, wewe ndio unakuja kunibaka. Ukafanya mpango na rafiki yako hadi bado ukaja kunibaka au sio wewe? Na sio kwamba labda ulikuwa hujui. Na hisi kama vile kwa ni makusudi kunifanyia hivyo. Alafu leo ushantia mimba, afu tu unakataa. Mimba sijui na hivi. Maana hivi sasa nisikiliza kwa makini. Wewe unachukua uamuzi wako mwenyewe kuikataa mimba na kunikataa, si ndio? Nisikilize. Mimi pia uamuzi ni wangu. Kwa kuwa mama yako nikataa hii mimba, basi uamuzi nikauchukua. Usije ukalalamika. Kotelea kote bwana. Na usije ukashika, yani usije ukajuta. Nijute nini? Si umekataa usiwaambie wazazi. Kila kitu. Umekataa. Haina shida. Haina shida kakaangu. Kotelea mbali. Mimi nimejipanga ujue hili. Kaka. Yaani kwa maamuzi nitakayachukua. Usije ukajuta katika maisha yako. Usijute. Na usije ukakata siku moja ukafikiria kama ulikuwa dada kama mimi. Haina shida. Salma, mke wangu, ina maana kweli umekubali na kuamua niishi peke yangu katika hii nyumba? Hebu fikiria tulipotoka, mangapi tulipanga mimi na wewe. Anyway, tufanye kama umesahau, lakini kumbuka hata haya maradhi niliyokuwa nayo niliyapata kwa ajili yako, na watu kibao walikataa kuwa na wewe kwa sababu ya maradhi yako. Ila kwa ajili ya upendo wangu
nilijitoa kwako na kuwa na wewe pamoja na maradhi yako, na ukaniachia maradhi yako, lakini dakika ya mwisho tena umeamua kuniacha. Umeniachia kidonda, lakini na uhakika hiki kidonda siwezi kukitibu peke yangu. Kwa kuwa wewe ulioniachia kidonda bado upo, nitajua nini ninafanya kutibu kidonda changu ulichoniachia. Na aliyesababisha haya kazi anayo, sitokubali. Oya wanangu wa bwani, oya mjua ile maisha ya ukweli wanangu, ile yule mwanamke ananizungua wanangu, yani afu mimi najiona kabisa siwezi kuishi bila yeye, yani bora hata niondoke kwenye hii hapa dunia wanangu. Amini mwanangu Sasa mwanetu, uchai nini sasa mwanetu, unapagawa kisa mapenzi mwanangu? Wanawake wapo hii dunia ujue, afu usijiue kisa mapenzi mwanangu. Maisha gani watakutuletea hapa maskani na mchinji wako kiunoni kabisa ile, unataka kujiua mwanangu kisa mapenzi au sio? Kinachonishangaza mwanangu, mimi nilimpenda sana mwanangu, afu dakika za mwisho yani anakuja kuniletea mazingzongo kama haya mwanangu. Sema nini hapa wenyewe hauni? Msiponiona msiulize wala nini wanangu, mimi nafutika mbele yeye kama unavyojua mwanangu, maisha ya ukweli wanangu hapa wenyewe. Au sio bwana mwanetu? Baridi hapo mwanangu, hapo mbele yako nyuma yetu tutakutana kwa Mungu mwanangu. Mwanangu ule muone ujue. Kweli bange sama time moja mwanangu sio nzuri wauni. Si unajua bwana mwanangu kaa nyingi sana kala ule maboi hadi anapagawa auni kisa mapenzi. Kweli sio poa wanangu. Kwanza afadhali kabisa nilivyokuona. Uchawi nini bwana? Bwana kama hivyo unabweka unabwata. Uchawi nini ndo nini bwana? Unajifaa ujue au sio? Uliamua kunizalilisha kabisa. Yaani mimi natembea dangu. Afu chanzo ni wewe, si ndio? Uone na fresh utafuna uliza kabisa uchawi ni nini? Sikiza nikwambie. Usinione hivi mwenyewe unajua vile vile. Umeelewa? Yaani bora hata ungeniua kuliko ulichonifanyia vile. Sasa angalia mimi maisha yangu mimi ndaweka wapi? Sura yangu nitaweka wapi? Mimi sio kutembea dangu mzazi, angalia sasa. Basi hadi nimemtia ujauzito. Hivi nini malengo yako? Unataka nini? Unadhani nakuogopa, si ndio? Usikukuua hujachelewa kichau wangu. Wewe mwenyewe utachagua nikufanye kifungashio au niondoke na shingo hiyo hapo dakika za mwisho. Unajua sio tulimbage mwanangu, au sio? Afu dakika za mwisho unajua umenisababishia matatizo. Mimi sasa hivi ile nahangaika chiki ninavyokonda, mimi siishi na wife wangu na unapoa mwanangu, wewe ndo chanzo mwanangu. Afu ile unajua umenipa ghadhabu kibao mwanangu, afu ninavyokuona hivi natamani hata nikuchinje mwanangu. Afu ile dakika za mwisho ananiletea peleche mwanangu, au vipi? Oya, mimi nitaondoka na shingo hiyo wanangu, anaelewa nyewe kina Adamsoni kina kapitani mwanangu, mwanangu kina Chanki Mdole wenyewe anaelewa, anasoma namba mwanangu. Afu unakuja kuleta mbwambwambo mwanetu vipi? Uchawi nini? Yaani unaga hata utani afi. Yaani kitu kidogo tu ndo tunatolea na visu. Mimi mbona umenitania? Au umesahau? Nimetembea na dada yangu na mimba nimempa. Si utani tu. Oya, sikia nikwambie mwanangu, yani hapo umeenda long way mwanangu. Au ni wanaga utani kwenye masili ya situation mwanangu. Au sio? Hapo dakika za mwisho mimi na ma stress wananiletea utani. Sikia nikwambie, sisi tunapenda watoto ila hatupendagi utoto mwanangu. Wenyewe wanaelewa mwanangu, kina meneja Kandolo mwanangu, maisha ya ukweli. Kina Kibarakoa nini kina Kibadeko wenyewe wanaelewa mwanangu, kina Samrasta wajukua mzee Rombaya wote wanaisoma hiyo. Afu unataka kuleta ushamba, lazima wajue vipi uchawi nini mwanangu. Au unaondoke na shingo hiyo mwanangu. Afu sikia nikwambie mwanangu, hapa yenyewe nilipo mwanangu na magazabu kibao, yani mwanangu hapa yenyewe yani naiwaza safari hapa yenyewe mwanangu. Usiponiona ile usishangae wala nini, tusipogumiana mwanangu za Kiaunda. Oya, kama unavyojua hapo yenyewe mwanangu, unaanza juu huko mbele mwanangu, yani usiponiona usishangae wala usimuulize mtu mwanangu. Ujue ile kama unavyojua maisha ya ukweli ile
mtoto wa kiuni nimeenda kutafuta, au kama unavyojua hata kufa pia.